maana leo hii hapa nyuma yangu kuna jengo la kisasa na jengo nzuri, jengo linalovutia juu ya kuendeleza huduma katika maeneo haya. Naamini huko nyuma huduma nyingi tulikuwa tunazipata hapa, lakini nyingine tunazikosa. Lazima uende katika hospitali nyingine. Leo hii kwa mapenzi alionao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akawajali wananchi wa maeneo haya ya kuhakikisha huduma zote tunazipata katika hospitali yetu hii. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kule mbele yangu naona jengo la mama na mtoto, lakini pia na huku pembeni yangu kuna majengo mbalimbali. Na leo hii tumekuja kujionea, muda sio mrefu tutaweza kuruhusu huduma juu ya mionzi kwa maana ya X-ray na ultrasound ndani ya jengo hili. Kwa kweli ni jambo kubwa na ni jambo linaonyesha matumaini makubwa. Naomba tujipigie tena makofi mengi sana. Ndugu zangu wananchi mliopo hapa, mwenge huo uhuru baba wa taifa mwaka 1961 wakati akiupandisha juu ya mlima Kilimanjaro, na huku tukiwa tumepata uhuru wa Tanganyika kwa maana tarehe 9 Disemba mwaka 1961, baba yetu wa taifa wakati akiwahutubia wananchi wa Tanganyika, Afrika na dunia kwa ujumla alisema maneno yafuatayo: sisi tumekwisha kuwasha mwenge wa uhuru na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali ambapo pana chuki, na uweke heshima mahali palipojaa na dharau. Mwisho wa kunukuu falsafa ya baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuienzi falsafa hiyo na kuirithisha vizazi hadi vizazi. Na kwa mwaka huu 2025 ameona ipo haja ya kututuma sisi vijana 6 kukimbiza mwenge huo huo. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Ya safi. Leo Mwanyika safi. Ndugu zangu wana Mji Mwema, neema imetufikia kwetu. Mwenge wa Uhuru leo unakuja kuzindua huduma za mionzi, ambapo sasa rasmi matumizi ya huduma za mionzi yataanza kufanyika. X-ray mashine hii ina thamani takriban milioni 200. Ni fedha nyingi sana ambazo zinatoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa Rais anatupenda sisi wananchi wake, ametukumbuka na sisi wananchi wa Mji Mwema. Kwa hiyo sasa katika kituo chetu cha afya hiki cha Mji Mwema, fedha iliyotumika katika ujenzi ni ya mapato ya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe. Tujipigie makofi. Ni fedha ambazo zina thamani zaidi ya milioni 600 katika ujenzi wa majengo yetu tunayoona hapa. Lakini pamoja na hayo, tupongeze sana Mheshimiwa Mbunge kwa jitihada ambazo amekuwa akizifanya kuweza kufanikisha kuleta hii X-ray machine hapa. Lakini X-ray machine haiko hapa tu. Tumeletewa X-ray machine 4. Kwa moja imekuja Mji Mwema, nyingine imekwenda Kifanya, nyingine imeenda kituo cha afya Makoo, na nyingine imeenda kituo cha afya ya Harura. Hatari inapotoka nini? Piga makofi na vigelegele. Kwa tunaona namna Mheshimiwa Rais anavyofanya. Sasa kituo cha afya kimeshakamilika na jengo la mama na mtoto liko pale. Sasa niwaombe wananchi wa halmashauri ya mji wa Njombe, hasa kina mama, tunafahamu kabisa mkoa wetu wa Njombe ndio umekuwa wa mwisho kwa idadi ya watu. Tuko watu takribani 800,000, sio? Sasa jukumu lilopo, tuombe kina mama sasa tuanze kwenda shambani, tulime tupate hizo viazi na tupate mbegu zilizo bora ili tuongeze hii idadi. Sasa maana yake ni nini? Wanawake na kina mama wote kwa jumla pamoja na kina baba, tuongeze watoto. Tuongeze watoto. Tuongeze watoto. Haya basi, pigeni makofi na vigelegele. Mwenge wa Uhuru nyakati zote unakuja kwa ajili ya kusukuma maendeleo, na nadhani sote wote ni mashuhuda hali halisi ya mazingira haya yalipokuwa kabla ya mwenge kuja
na sasa jinsi yalivyo. Kwa mwenge wa uhuru unapokuja katika maeneo yetu, ni lazima tupokee vizuri na tuwashangilie sana wakijeza mwenge, kwa sababu wamekuja kusukuma maendeleo. Maendeleo yanaonekana, hayaonekani? Yanaonekana. Maendeleo yanaonekana, hayaonekani? Yanaonekana. Nitumie nafasi hii kwa udhati kabisa kupongeza na kumshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Njombe na timu yake. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana, na haya yote yanayoonekana ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Njombe. Pigeni makofi na vigelegele. Pamoja na hayo, tumia nafasi kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani. Baraza la waheshimiwa madiwani halmashauri ya mji wa Njombe tumeshikamana vizuri kwenye swala la maendeleo. Wote tunakuwa kitu kimoja ili kuhakikisha maendeleo yapatikane kwa ajili ya hitaji la jamii ya Wananjombe. Lakini kwa nafasi ya pekee na kwa umuhimu mkubwa kabisa, tuwapongeze sana wananchi. Wamekuwa washiriki wazuri katika uchangiaji wa maendeleo yote ya halmashauri ya mji wa Njombe kwa kuchangia michango ya kifedha, lakini kwa kutoa nguvu kazi ili kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inafanikiwa. Serikali inakuja kusapoti mahali ambapo wananchi wameshaanza, na serikali inakuja kuongeza ili kukamilisha wananchi waweze kupata huduma. Kituo chetu cha afya Mji Mwema ni kisafi, sio safi? Safi. Tutakuja kupata huduma hapa, tutakuja kupata huduma katika ujenzi wa kituo cha afya Mji Mwema. Lakini kipekee na kifasaha nishukuru sana kwa hii huduma ambayo tumepewa ya mionzi kwa maana ya x-ray ndani ya kata yetu ya Mji Mwema, ambayo inakwenda kutusaidia kwenye umbali mrefu kwenda kupata huduma nje ya kata hii na nje ya kituo hiki. Hivyo kwa niaba ya wananchi wa Mji Mwema nipende kushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na wananchi wote wa kata ya Mji Mwema kwa maana ya kuibua mradi huu na kuendeleza mradi huu. Labda nikiri wazi tu kwamba nitakuwa tayari kushirikiana na wananchi wenzangu wote katika kuulinda na kutetea mradi huu ili uweze kuwa na manufaa kwa wananchi wa Mji Mwema. Mji Mwema hoye! Hoye! Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwashukuru sana kwa